Haya watoto, tumeona maonyesho mazuri hadi sasa na bado tuna matatu yamebaki kabla majaji wetu hawajatangaza mshindi. Lazima upambane paka ushinde, lazima tupambane mimi na wewe. Ukijisikia kukata tamaa, wewe pambana paka utakaposhinda. Lazima upambane paka ushinde, lazima tupambane mimi na wewe. Tumeshinda. Sasa huna muda ambao sina nalizo mkinibeba. Ndio. Did you like this video and want to watch more? Yeah! Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters. What are you waiting for? Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.